27 ambayo inakaa kwenye book balance, na hii ndio kazi yangu halisi ninayofanya, kuchonga vyuma tana. Balance ya Scania UD. Na hili ndio bogi lenyewe ambalo ile bushi inakuja kuingia hapa. Hii ndio hii kama unavyoiona. Hapa iko tayari kuingia kwenye bogi. Inaingia kwa nyundo. Itakuingia kwa mkono wa kwa nyundo. Kingine ni kampana pia, kama unavyoiona hiyo hapa, imerekebishwa sasa, iko sawa. Hapa ni kabla haijarekebishwa, hiyo ni mbovu. Bila kusahau top cover za Scania, kama zimekufa bushi, bolti zimekufa, zimekuwa loose, tunarekebisha na kuweka bushi, inakuwa mpya kama imetoka Sweden vile. Hiyo ndio kazi ya King Chonga Chuga TV. Usisahau kusubscribe King Chonga Chuga TV. Asanteni, naombeni support zenu ndugu zangu, nawategemea sana. Asanteni sana.